Everybody say yeah, yeah. Say oh, say what, say what, say wah. My name is atakuwepo Entertainment, the best in promoter in Tanzania. I appreciate myself because they know what I'm doing. Sindio. Songei sana. Yes, sir. Kama na kwanza kabisa nimekaribishwa the Dreamers. Ndio maana ngo kwanza kuingia hapa. Na nimefurahi kwa hicho ambacho kimefanyika. Lakini kwa heshima hii, nafikiri nitakaa na mwongozo wa Dreamers. Tutaanisha msanii baada ya Dula. Yes, sir. Ta enjoy sana. Wote. Hebu niambie leo mtaka msanii gani? Hebu na mtaka nani? Sisiki, na mtaka nani? Baada ya Dula makabila, manake Tanzania promote na habana. Ya wasanii ni mimi. Na mtaka nani? Yes. Asa mnachanganya basi onge mademo watupu. Mademo mnasemaje? Sio kesi nataka nani hapa? Sielewa. Basi msipoteze muda mtakusoma jina. Nataka Dula. Ah, baada ya Dula. Nani? Basi sikizeni tuelewane. Idi El Haji. Idi El Haji, sawa? Unakuchinja hilo. Tamasha yangu, soma tamasha kubatisha, batisha, si ndio? Yes, sir. Yeshe ngoma ndo msanii atakayekuja siku ya Idi. Dreamers ndo kiwanja kikubwa na kiwanja kizuri, mimi mwenyewe nina appreciate leo. Na hakuna sababu ya mtu yote kwenda club nyingine zaidi ya Dreamers, sawa? Mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Nimesema the best promoter in Tanzania. Mwenye dhamana wasanii wote Tanzania. Hiyo ni angusha. Gombe ngoma. Bora ni piko ndo anayekuja. Amsha, amsha, amsha. Zaitwa Mbosso Entertainment, tukutane Lil Haji na Mbosso. Lakini Diamond Platinum wakati mlipa Mbosso alinambia Arbabu nitakuja Tanga kama special appearance. Wangapi wameona ile video Diamond ikiongea na mimi? Wangapi wameona nafikiri? Tukutane basi kwa Mbosso.